Sitaki. Na sisi tangu zamani tukiwa vijana wachezo kama nyie tunaokuja kupoteza muda kwenye shughuli za harakati kama hizi ndio Mungu anatujalia matokeo yetu yanyooke kama rula. Alafu wale wanaosema leo nataka nisome na assignment na nini ndio kila siku tunawakuta wanarudi baadaye kwenye kufanya zile test ndogo ndogo. Kuzita safu kidogo zinakuwa na uzito, si ndio? Kwa hiyo tuwapongeze sana makamanda wanne. Ni ishara na kila tunapokana msomi tuondoke na kauli mbiu kwamba msomi kumiliki kadi ya sehemu na sawa na msomi kumiliki nini? Tunguli. Hapo ndani si ndio? Ndio. Wewe unajikomboa kwenye akili afu mfukoni una kadi ya sehemu. Wewe uko nyuma. Akili yako haifanyi kazi, si ndio? Ndio. Maana kama wewe unakotoka, sisi tuna wazee wengine tunasoma hapa tunatoka mikoani, tunajua. Kule tunakotoka bado huduma za kijamii bado nyingi sana hazijafika, si ndio? Ndio. Na ukija chuo kikuu ukifika pale utawala, kuna yale maneno anasema mwalimu, anasema mtu anaenda kusoma chuo kikuu ni sawa na nini? Mtu anachangiwa na kijiji chake kikatafuta nini? Chakula. Ili baadaye aje kusaidia kulisha kijiji. Sasa chakula chenyewe umeenda ndio mjifikani asisiye. Hawana kijiji wategemea jambo. Yaani muondoka una akili nzuri tu za form 6. Umerudi na mimi kikali ya CCM. Tayari wana kijiji wajua kabisa hapa hamna kitu. Waliiwa. Lakini ukiwa wana kijiji, umerudi kijijini, wilayani, mkoani, unarudi wanakuona, unashuka pale na mabegi yako, unapiga nguo yako kali kama hii. Wanajua kabisa hapa karudi kiongozi kwenye kijiji. Na mambo yote ya kijiji yakionekana yana tofauti, wanakuuliza wewe, mchango tutoe tusitoe? Wewe ni nuru kwenye giza. Ukishuka tu hivyo vizuri, umeshuka pale na kidevu chako. Yoyote anayeonewa kwenye eneo hilo, hata mkuu mkoa akitoa tamko lazima wakuulize wewe. Liko sahihi au aliko? Sasa ukienda na hiyo na wakati tamaa. Unajua wewe ndio wale wazi. Ongeleni sana makamanda. Sasa nachukua kadi hapa. Hapo tapiga na picha na mia na mshauri wetu wa mkurugenzi alikuwa timu ambao wana kadi wote kwa pamoja. Mmoja mmoja ndio anachukua kadi anapiga picha alafu tukamjana baadaye rasmi. People's! Sawa! Sawa! Pata picha. Karibu. Karibu. Una bahati sana.